wako katika jina la Yesu wanapoanza kazi hii leo ninawakabidhi mikono yako na waweka mikono yako Jehova kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu na wewe ujaye neema na wewe ujaye baraka wabariki wa mama hawa vijana hawa wa baba hawa ambao wameitwa shambani wako ninawakabidhi mikono yako kwa jina la Mungu Baba Umuhimu wa neno la Mungu maisha ni mwetu. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni uzima. Bibi ananicheki tu ananichungulia. Alikuwa anasubiri nivae nguo alafu nionyeshe dawa yangu inayostahili. Ukilijua neno la Mungu utazijua hila za adui na kuziepuka. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako utapewa akili. Utapewa akili njema. Utapewa hekima ya ajabu. Kila mtu akikutazama aseme hakika. Natamani kuwa kama fulani. Natamani kuishi kama fulani. Tunataka kumshuhudia mwingine habari za ufalme. Tunalisoma neno la Bwana, linakaa ndani yetu. Alafu tunaenda mbele yake, tunamweleza habari njema. Kwa hiyo ukitaka kusema habari njema za ufalme, unalijua neno la Bwana, likae kwa wingi ndani yako. Asante. Mstari wa kwanza hadi wa tano. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno. Ndio. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Asante. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Endelea malizia mstari wa 5. Mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza.